Samia Suluhu Hassan akatoa kiasi cha bilioni 1.59 kwa ajili ya kujenga mradi wa kuondosha maji taka kwa wananchi wa Chato. Sasa leo tumefika kwenye mradi ule. Mradi ule nimeukagua. Kwanza kabisa, mradi ule uko chini ya kiwango. Mradi ule haujaridhisha na haujaniridhisha. Ule mradi ulitakiwa uwe umeshakamilika zamani kabisa. Lakini tunaona mpaka leo hii mkandarasi site hayupo, mradi haujakamilika, mradi uko chini ya kiwango. Sasa huyu mkandarasi na wakandarasi wa aina hii, kwanza kabisa, la kwanza ni kumtandika liquidation damage. Maana yake ni kwamba tunampiga analipa fidia ya kuchelewesha mradi, na huwa ni siku 100 kisheria. Na tukishamaliza hizo siku 100 kisheria, tuna terminate nini? Mkataba. Na ninazo taarifa mkandarasi huyu amekuwa kinara wa kutuchezea sekta ya maji. Anao mradi huko Tabora, amefanya mchezo kama huu. Anao mradi huko Igunga, amefanya mchezo kama huu. Sasa mimi hatuishi kwenye kuterminate mikataba yake kufanya kazi na sisi. Tunachofanya, ninamwagiza katibu mkuu Wizara ya Maji, Injinia Mwajuma, ahakikishe anafanya tathmini ya miradi yote ambayo huyu mkandarasi anaifanya ndani ya Wizara ya Maji. Na tujiridhishe kwamba hatua alizofikia kama zinaridhisha au haziridhishi. Na baada ya hapo, huyu tunaenda kumuondoa kabisa kwenye kufanya miradi ya maji. Hatutoruhusu kuwa na mkandarasi ambaye anacheza na pesa za Watanzania. Mheshimiwa Rais tayari kwenye mradi huu wa Chato tayari kashalipwa milioni 800, sio 570 tu peke yake. Milioni 800 ni zaidi ya nusu ya mradi. Lakini pia Tabora kashalipwa pesa, kaingia mitini. Lakini Igunga hapa huu mradi ulikuwa unahitaji magari mawili. Mradi wa Tabora hivyo, lakini magari haya ya kuondosha maji taka ambapo ni lita 1000 ngapi? 15,000. Matokeo yake wananchi wetu wanaweza kupata changamoto ya kupata magonjwa kwa sababu maji taka hayajaondoshwa. Lakini kuna Mtanzania mmoja ambaye tumemwamini, tukampatia hii kazi. Sasa yeye anachukua pesa anaondoka. Sasa huyu kiama kimefika. Ni kwamba tunaenda kumpiga stop kufanya miradi yoyote ile ya maji ndani ya Tanzania yetu. Hatuwezi tukavumilia wakandarasi wa namna hiyo. Tunafahamu tunao uwezo wa kuwasaidia wakandarasi wetu wa ndani ili wajijenge kiuwezo na kiufundi, ili siku za usoni wafanye miradi mikubwa, lakini wakandarasi wapuuzi kama huyu tunaenda kumuonyesha njia yake, kwa sababu pesa hizi ni za walipa kodi.